macho ya no bala. Sauti yako noma sana. Shida ambayo anapitia kwamba nyimbo za Kitanzania kama zime infiltrate sasa playlist zetu hapa 254. Na nimesikiza sana nyimbo za Kenya kina wao Nameless. Wengi kipindi hicho walikuwa wanapiga sana Tanzania na because of why, kwa sababu walikuwa na muziki mzuri sana. So tujifunze kufanya muziki mzuri wafikie mashabiki zetu.